Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu hiyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri 3 za Yesu Kristu zinazopatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 16. Tutaanza na siri ya kwanza, salamu za kibinafsi za Mtume Paulo. Namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambayo ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Nisalimieni Epaineto mpenzi wangu, aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Msalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Nisalimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Nisalimieni Amplioto mpenzi wangu katika Bwana. Nisalimieni Albano mtendakazi pamoja nami katika Kristo, na Stakisi mpenzi wangu. Nisalimieni Apele mwenye kukubaliana katika Kristo. Nisalimieni watu wa nyumbani mwa Aristobulo. Nisalimieni Herodioni jamaa yangu. Nisalimieni watu wa nyumbani mwa Nakiso walio katika Bwana. Nisalimieni Trifania na Trifosa wenye bidii katika Bwana. Nisalimieni Pasisi mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Nisalimieni Rufo mteule katika Bwana, na mamaye aliye mama yangu pia. Nisalimieni Asinkrito, Flegoni, Hame, Patroba, Hama na ndugu walio pamoja nao. Salimieni Filologo na Yulia na Lea na dada yake na Olimpa na watakatifu wote walio pamoja nao. Salimianeni kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Nini kinatufundisha tunaposoma salamu ya Mtume Paulo kwa watu mbalimbali? Anatujulisha na kutufahamisha namna ya kuwathamini watu wengine, namna ya kuwakumbusha jinsi upendo wa Mungu ulivyo, ili tupate kuwa pamoja katika pendo la Kristo. Paulo alithibitisha kwamba yeye anawapenda na bado anawakumbuka sana katika pendo la Yesu Kristo katika utume wao, kwa kadri jinsi Mungu alivyowabarikia. Siri ya pili, maagizo ya mwisho. Ndugu zangu, na wasi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza, kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Maana utii wenu umewafikiria watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema, na wajinga katika mambo mabaya.
naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina. Timotheo mtenda kazi pamoja nami awasalimu, na Lukio na Yasoni na Sospatro jamaa zangu. Mimi Tertio niliyeandika waraka huu na wasalimu katika Bwana. Gayo mwenyeji wangu wa kanisa leo pia awasalimu. Elasto wakili wa mji awasalimu, na Kwato ndugu yetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Nini tunafundisha tunaposoma waraka huu? Unatukumbusha namna jinsi ya kudumu katika pendo la Yesu Kristo, la kuwa wamoja katika Kristo, ya kuwa washirika pale tunapopata neno la Mungu, lipate kutujenga na kutukutanisha, na zaidi ya yote neno likae ndani yetu na tuliishi na kulitenda. Hata sasa Paulo bado yupo katika ulimwengu wa roho kutumia neno hili. Anatusihi sisi tulio Warumi wa leo tuenende kwa ushirika, tuenende kwa upendo, tuenende kwa upendo katika Yesu Kristo, huku tukisameana na kuombeana na kudumu katika neema, na kuwa wajinga katika mambo mabaya, na tukiwa watu wenye hekima katika kutenda haki na neema na baraka za Yesu Kristo. Siri ya tatu, sifa kwa Mungu. Sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara sawasawa na injili yangu, na kwa kuhubiliwa kwake Yesu Kristo sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyostirika tangu zamani za milele, ikadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ikajulikana na mataifa yote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii imani. Ndiye Mungu mwenye hekima peke yake, utukufu na yeye kwa Yesu Kristo milele na milele. Amina. Nini tunajifunza katika siri hii ya tatu, sifa kwa Mungu, kutoka kwa mtumishi Paulo, mtume wa Mungu, mtume wa Yesu Kristo? Inatukumbusha kwamba Paulo pamoja na kuwa na hekima yote na maonyo mengi ya kuwafundisha watu, sifa alimrudishia Mungu. Hata sisi tunapaswa turudishe sifa kwa Mungu kwa kila jambo, kwa kila hatua. Hata kuishi kwetu tumshukuru Mungu, kwa sababu hatuwezi kuishi pasipo Yesu Kristo, wala kutenda jambo lolote pasipo Yesu Kristo. Kwa hiyo sifa ziwe juu ya Mungu wa mbinguni na utimilifu wote, ili tupate kuenenda sawasawa na sheria zake kama jinsi alivyoagiza Mungu wa mbinguni. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.